surtout aujourd'hui que je suis footballeur. Sasa kwa kuwa mimi ni mwanasoka kwenye mojawapo wa timu kubwa duniani, nina nafasi ya kuwafunza wengine yale ambayo nimejifunza hususan kwa vizazi vichanga vya leo. Hicho ndicho tunachofanya na wakfu wangu. J'ai appris aux jeunes générations d'aujourd'hui et c'est ça que qu'on est en train de faire avec la fondation. Sababu iliyomfanya aje Burundi ni uzinduzi wa kituo hiki cha The Lokera cha vijana. Hii ni ishara nzuri sana ya urafiki wa Ujerumani na Burundi. Ça signifie bien évidemment c'est un très bon signe de l'amitié. Sur la culture. Kituo hiki kitazingatia utamaduni na michezo pia. Kitazingatia mawazo, fursa kwa vijana wa Burundi ili kuwasaidia kujiendeleza katika maeneo tofauti, katika ubunifu wao, ndoto zao, katika kushiriki kwao na katika maadili tofauti ambayo ni muhimu maishani. Na hapo ndipo kituo kinapotaka kuelekea. Se développer dans différents domaines dans leur créativité, dans leurs envies, dans le partage. Dans différentes valeurs qui sont importantes dans la vie, et c'est là où le centre il va commencer à aider. Kwanza ni washukuru waandaaji wa mechi hii kwa sababu ilikuwa ni mechi iliyojaa ufundi, na wavulana waliocheza na wachezaji wa michuano ya ndani inayoitwa ligi daraja la tatu. Na kama ulivyoona, mechi ilikuwa bora kwa pande zote mbili. Hata kwenye timu ambayo mwanasoka kutoka timu ya Paris Saint-Germain alicheza, kulikuwa na wachezaji wazuri.